Sisi kote kuna unasepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa kuku unasepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya kote kwa sababu tuna sponsor kipindi chake. Nisikie vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo pia kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi inaendelea kufanyika. Kamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo vimeandaa kwa ajili ya sikio. Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu atanunua. Yes. Okay. Hata wewe pia ukipenda sio wewe. Kama umemshawishi labda naye asogee kote tu? Hapana, nadhani mpaka naye akiona matangazo kama utakavyoona wewe. Akishawishika atasupport. Yes. Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi. Mshikano. Watu wana connect dots sana kwamba mna mawasiliano. Sawa hiyo. Okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapa. Hapana. Hata kama una kichochote kisionekana nadhani cha kawaida tu. Kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kufanyika. Yes, kwa ni jambo tu la kawaida. Yes. Haya, nimesema mwanzo na ninasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah. You're ready to mingle? I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah. Hamisa, unahisi labda mashabiki wako kwa kwamba support mtu au kwa karibu na mtu mmoja ambaye zako kwa rafiki zako. Amini hivi. Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu. Habari. Kwa nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kama ni jambo la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yeyote, kuongozana na mtu yeyote na kuongea na mtu yeyote. Yes. Leo kwenye hii balozi ya Kote kingine pia umefundisha kama mmoja kati ya wasanii wanawakilisha hii. Sahihi kwamba kuwa wasanii unatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji. Kataba ukisha nini? Bana, hakikisha aondoke. Mimi sijawahi kusikia, acha ninasikia kutoka huko sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najua na watu wengi tu na uoga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawezi kuzifahamu kazi zangu, sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Next question itakuwa kuhusu kwa sababu watu wanataka mazao zina vegani, yani kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss kwa sababu hicho ni kipengele chake, boss tupe price range. Nadhani hata kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana ambapo kiasi fulani. Ante, vizuri kama tulivyosema ni bei nafuu sana. Yeah, yote anaweza tu afford. Kwa hiyo ukija Kotech hata una shilingi 5000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa. Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo nikukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana. Last question. Sawa. Tu yasi nyama hapo kwenye Kote Hamisa unasafiri sana na tofauti Tanzania. Ile balozi wako Kote labda anaweza kufika siku. Yaani tukaona mtu ana
kampuni ambayo inapatikana Tanzania lakini mpaka Marekani wanaweza kuipata. Hayo mambo mengine ni mikakati tu. Tukisema kila kitu hapa, sidhani kama kutakuwa kuna kitu ambacho kimebaki watu wakitegemea kukiona. Yes, anaweza kuzipata kabisa. Na wakati wa maduka yetu kwa mfano branch zetu za Dar es Salaam zinatuma mizigo South Africa, zinatuma mizigo kila mahali. Kwa hiyo mahali popote mtu alipo anataka bidhaa ya Cotech inamfikia kabisa. Tunatuma karibu nchi zote. Mimi pia nawashukuru sana kwa kuitikia wito tulipowaita. Asanteni sana na wakaribisha sana kote. Nadhani kila mtu hapa ana familia, kuna vitu hata vya nyie mabachela. Kwa karibuni sana kote tuwahudumie. Sisi Cotech na Unasepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa kuku Unasepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Cotech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake. Nisikie vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo pia kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi inaendelea kufanyika. Okay, Hamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo vimeandaa kwa ajili ya sisi. Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu atanunua. Yes. Okay. Hata wewe pia ukipenda sio yetu. Umemshawishi labda naye asubuhi kote tu? Hapana, nadhani mpaka naye akiona matangazo kama utakavyoona wewe, akishawishika atasupport. Yes. Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mshikamano, watu wana connect dots sana kwamba mna mawasiliano. Sawa hiyo. Okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapa. Hapana. Hata kama una kichochote kisionekana, nadhani cha kawaida tu. Kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kufanyika. Yes, kwa ni jambo tu la kawaida. Yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah. I'm ready to mingle. I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah. Hamisa, unahisi labda mashabiki